Ndani ya Msenangu FM. Ndani. Wala chonyi mame. Chizaha bengala. Somoroni bengala. Kosana na mlumewe kochonyi beko za biashara ya mnazi. Ama samaki. Oh. Ela huwa samaki wao sasa. Chufika ogula samaki. Noza mamenyo samaki pesa nyinga yano na mga. Haha hamsini, hano sabini, hano ishirini, hano gana, hano maganamiri. Kuno maele wano kuno. Dani!